basi zinaonekana blog namna hiyo, unaweza kukuta ukajisajili ukawa unaandika pia kama alivyofanya huyu mtu. Ameweza kuandika blogi zake mbalimbali, watu wanaweza wakasoma wakaona kwamba okay, huyu anasema hivi, sawa sawa, wakaandika maoni yao vyovyote vile. Lakini pia mambo mengi tu ambayo wanaweza kuyafanya, lakini naomba tuangalie labda maduka mbalimbali mbali jinsi yanavyoweza kuwa tunajua kwamba kuna mambo mengi ambayo unaweza kuyafanya ukiwa humu, lakini moja la msingi ni kwamba una uwezo wa kutengeneza maduka na kuyafanyia kazi. Basi haya ni maduka yetu, lakini bidhaa zetu ndo kama hizo. Naomba nikuonyeshe jinsi ambavyo duka linaonekana kwa namna hii. Labda tumwangalie huyu Mr. Yusuf Herbal Medicine, jinsi ambavyo duka lake linaonekana kama mtu akitumia kompyuta. Hii sio kompyuta, ni simu tu nimeigeuza, lakini hata kwa kompyuta mambo yanakuwa namna hii. Bidhaa mbalimbali kabisa. Ona jinsi duka linavyoonekana. Basi utaonyeshwa logo yako hapo ambapo unaona hiyo picha, lakini pia jina la duka na mambo ambayo inajishughulisha nayo. Kama kawaida inaonekana mmiliki ni nani, anapatikana wapi. Unaweza kuona duka limeamua kwamba jenyewe ni la tiba asili, tiba mbadala. Mawasiliano kamili unayaona. Lakini unavyoenda chini kidogo unakuta bidhaa mbalimbali za huyu bwana Yusuf Herbal Medicine. Kama unavyoona zimejipanga vizuri kabisa. Hivyo mtu anavyoweza kupenda bidhaa mojawapo ana uwezo wa kuichagua hiyo bidhaa, labda sasa anataka ainunue au anaweza akawasiliana na wewe kama tulivyoona, lakini pia ana uwezo wa kuamua kwamba mimi ninataka kununua bidhaa hii, lakini je, ina maajabu gani? Basi anaweza akabonyeza ikafunguka, akaona bei yake. Akajua bei yake. Labda akitaka bidhaa tatu, hataona bei jinsi inavyo itakavyojikalkulate. Lakini kwa baadaye akishaweza kununua. Lakini hapa kama mtu anaweza kaeleza inatibu nini, inafanya nini, bidhaa inafanya vitu gani. Akaona kabisa mambo yote ambayo yanahusika na hiyo bidhaa. Akaacha maoni yake, labda bana, mimi ninaona hii bidhaa tufanye hivi na hivi. Nimeitumia, imenisaidia. Naipa 100 kwa 100. Mambo mengi sana, wajasiriamali ndugu. Mna uwezo wa zitangaza bidhaa zenu. Basi hivyo ndivyo ilivyo. Atakayetaka kununua basi itamuonyesha mambo mbalimbali kwamba mimi ninahitaji hiki na hiki na hiki. Asanteni, karibuni mjiunge na duka muweze kuuza bidhaa zenu mbalimbali. Karibuni sana.